पूरा जयपुर नदी में अपन मतलब तो कागज कहीं तो अरे लेने यहाँ पर कर पहले लेने से वो क्यों फूक ही हरा करा तो बस अब वो तुझे ही अस की में तो क्या ना इधर तो क्या कागज का तब जाए वहाँ सबसे लेने से लेने तो कागज का तब जाए तो बस अपन से और ये वजह में ये वकली होगा Jikari, awakali wakachukua, awakali tuwa kama kasuda vile. Na hii likuwa tangu ni zama. Sisi tunafuraha sana maulidi mwakahunu. Kwanza tashukuru sana kwa baraka maulidi uhuru kutondoshea kafu. Na hiyo ni kitu kikubwa tuliko tunadhiki sana manake maulidi mwakajana hatukuweza kusoma kisawa sawa. Lakini kwa baraka ya mtumi maulidi yamefunguliwa, makafu yamefunguliwa. Na wageni tunapokea kwa njia nzuri, tumefurahi. Na leo kuna maulidi, na maulidi haya ya miaka tangu wazee wetu, hatujazaliwa wazee wetu. Kwa hivyo sasa, leo tunafuraha kubwa, na sisi tunafurahikia. Na Mwenyezi Mungu kwa baraka hili ya maulidi, Mwenyezi Mungu ailete mvua ya baraka. Ni wazee na babu, mpaka sasa limeshikwa alhamdulillah, na itaendelea inshallah kushikwa. Na hili bari ilikuwa haliwezi kufanyika mpaka wazee wenyewe wakakaa chini wakafikiria wakaamua kutoa sadaka na wakaamua kuchinja kisha damu mpaka ilikuwa ikaifanyika mpaka sasa alhamdulillah inaendelea na watoto wanashika hiki ni kitabu kinaitwa Hamzia ndo wenyewe wakaamua ikafika na mpaka alhamdulillah mpaka sasa linaendelea